want to read for you the facts from the Auditor General's report. Now, a contract was signed for Ruringu Stadium on 5th of January 2017 for 288,045,530 Kenya shillings. Kwa Kiswahili, wali sign contract ya milioni 288 ya kujenga stadium ya Ruringu. It was expected to be complete by 5th of August 2017. Ile, in 6 months' time. Sasa ndiyo hii. The contractor has already been paid. Out of 288 million, contractor has already been paid 260,608,376. Now, at this point, it is important for me to note that I would not have known about this project why it not be for my students from the Morara University of Applied Science and Crowdsourced Audit and Accountability. So they are the reasons why I've gotten to know this, and they are the ones that invited me. So we're going to check out the Ruringu Stadium so that you see the 260 million that the contractor was paid. Come on, again. Hi. This week, on 20. First, But hizi nyumba si ni za mkoloni juu hata na kitambo, so kuna ile picha fulani hiyo ndio ama video kwenye hata akiwa hapa akisema hizi za nilizuza ya Ruringu nilifanywa hapa ndio mali Kenyatta alisema tumepata ile hapo tujapata wote ona vile wanagonga simiti sio vimejaa alafu kumbuka walikuwa na tenda ya kabro yeye alishaleta katapla ya kabro. Is it balanced? No. Cabro ya alisha supply ya kalika. Kuna hata mavijana wenye wanaishi huku walisema unaingia kuingilia hapo mbele. Walikuwa employiwa. Lakini wako mpango tu wakaenda. Ngoja, haki kuna mavijana wao. Mavijana alienda na do yao. Mavijana walikuja wakafanya hii kazi, wakafanya kazi huku na nini, lakini hawajai lipo. Na nikitoka hizo 2018. Hivi huko contractor hata alipolipo hiyo 260 million. Kuna mavijana hapa hapo walipo. Hapo walikuwa na complain hawalipi, hawalipi. Vampires. Mavampires. Unaona hii field iko hapa ndani hii. Hii hapa walikuwa wamesema kuna nyasi mingi wanajenga hivi. Unaona ile tafu ya football iko hiyo tafu safi. Hapo wakachimba tulikuwa dhani hata ni mahindi wanapanda basi mahindi. Walisema ni nyasi. Sasa hii ndio nyasi inamea hii. So kuna pesa zilimwagwa hapo. No, imagine that in contract with Wanga Uku, you got a Kanyang here. Kazila alikuwa na jenga. Ilikuwa tunaambiwa tusikanyange. Hapa. Ruringu Stadium. Contract 288 million. Paid to the contractor 260 million. Tazama wana televisheni hali ilivyo. Hapa sasa ingekuwa Jamhuri Day,
ule warrant officer tu Mwanda Wiro angekuwa anasema inayopaa angani sasa ni ndege aina ya FY5 mtukufu rais baba wa taifa. Na ulisikia by the controller of budget leo on TV akiwa K24 alisema during Jamhuri Day celebrations gava ilimuomba 1 billion ya kufanya Jamhuri Day 1 bi haya akateta ikabidi approve 300 dem Jamhuri Day 300 dem that's a lot of money. My vampires. Think we've seen it, we can. Sasa saa hii ni wanafagia mchanga. Hiyo wanafagia pala chini. Hiyo ndio kwenda. Sasa hiyo ndio kazi. Ati watu wako kwa ground. Umeona tumepata hapo tu wakifagia fagia. Watu wawili tu kwa hiyo barabara yote mzima. Na hiyo mamlaka imekaa. Ni kitu gani hiyo? Ndoka 2020. Kwa hivyo mnasema ni wizi wizi bila kazi. Yeah. Yeah, wizi. Sasa ni kunyakua kunyakua. Ni kupora kupora. Kupora kupora. Sasa unajua lazima pia tuamue sisi kama watu wa mema. Leo ligi moja tu sio kama hivi. Ah, tutapeleka wote nyumbani. Lazima tutoe watu ambao wafanye kazi wewe. I'm going to go to the hospital. Poleni, by the way, si cheki ni uchungu. Tunacheka tu lakini ni uchungu. Tumetenga, tumepanga, tutahakikisha. Alright, watu wa Nyeri. Tena tuko hapa Nyeri County, tumewaonyesha situation ya Marua Market, tumewaonyesha situation ya Ruringu Stadium, where 288 million was set aside, and 260 million has already been paid to the contractor at Ruringu Stadium. Now we are here in Dunguma. Hapa Dunguma, there was a county government project by the county government of Nyeri to build a modern market. The residents here tell me that this market costed 3.5 million. But as you can see, it's nothing but a parking. It has no toilet, no amenities, no facilities. And just next to it, there's a road that has stalled from 2020, the Dunguma Road. So I'm also going to show you that road. But first, let me show you the market. As I even in Mohari, we leave you. Soko ya watu wa Dunguma. Tuhesabu migu ama tuwache? Tuhesabu, hesabu. Aya, 3, 4, 5, 6, 7. So ni ndogo kwa ile. Kuja tuende hivi. So 7. Si ni 7 meters. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So it was 7 by 12. Hey, this is a crime scene. Again. Oh, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the
crime scene ino investigate ne menyekane adore mare involved he issue a pesa cia muiki kogo tigo tigiriria hau no maga to investigate na adwa guko ni marauga wega mun makauga matikwenda adwa maheni ringi ni maregarete na maheni ya kogo mundu wa mahenia no maga asukona. Thank you. Now, thank you so much. As you can see, this structure is quite a simple structure with just the columns and the roof. It's only 84 square meters, as Morara has just given us the estimated foot meters by the area columns. And when you do the calculation, being a rural area, the maximum you can use to build this structure, maximum is 1.2 million. So the whole area cost to 2 million. And there are many markets. The markets are so many. So it's 2 million times the number of markets that is low. And when you look at the substandard utilization of what comes to the market, modern facilities come to breastfeeding areas for mothers. This one is a redundant project whereby I agree with Morara on this advice. And the people of Nyeri need to keenly select their leaders in the future because they are using projects to siphon Kenyan money. And I think Morara, now to put a strategy whereby the government's officials stop launching projects. Yani muache ku launch project. Just stop it. Let professionals do their job. And this is a very sad state for the people of Nyeri, the stronghold of Kibaki, where Kibaki, we remember, he came from. So, and where we got our independence from. It is a curse for the people who fought for the independence of this nation. Thank you so much. Yes, Team Cyprian, once again, welcome to my channel and thank you so much for always supporting me. For my returning subscribers, may Almighty God bless you. And for new subscribers, welcome. Mujisikie mko nyumbani. So today I can announce I'm so happy, I'm super excited because our Morara is overworking. Wanasema kwamba ameamua kazi lazima ichapwe. So the other day, nilikuwa nimewafanya video kwa wale ambao mmekuwa mkinifollow. Niliwafanya video ya Ruringu Nyeri County ambapo kuna students wa Morara aliweza kuanika. Can I say exposing? Yes. Aliweza kuanika, akatuelezea pesa ambazo zimeweza kutumika. It's 208 million. Contractors walikuwa wanaitwa Funani Construction Company Limited. Na walikuwa wamepewa hiyo contract 2017. Na hiyo contract ilikuwa iishe within 6 months. Yes, ilikuwa iishe 5th of August 2017, but up to date hiyo stadium bado haijaisha. Na the owner of the company alikuwa anaitwa Daniel Gasheru, died 2015. There someone said something very disturbing about Daniel Gasheru, who died 2015, and the children took over. Na watoto wenye wali took over, mmoja anaitwa Peter Wambuku wa Gasheru, Jerry Kaburi Gasheru, and Viona Gasheru. So hawa ndio wenye kampuni ama ndio walipewa contract ya Rusingu Nyeri County Stadium. Na walipewa 200 ni initial ilikuwa imeallocatewa 208 million ndio waweze kukamilisha, but from the auditor general inasemekana walipewa 260 million already. 260 million were given to the family, but up to date hiyo stadium haijaweza kufanya nini kuisha. I think from my previous season ni zenye tumefanya, you have seen the video yenye nimeattach hapo ya Ruringu Stadium vile inaonekana, mumeiona vizuri sana, na already 260 million washakula. Ni uniambie you guys, tutakosa aje kulia kama this is the kind of people we have in our country. Already 260 million zishapeanwa, na hata hiyo stadium yenye ukiangalia hata iko karibu na anything. Niko na kitabu hapa naandika notes. 260 given to that contractors. Na hawa Vunani inasemekana kwamba hii Vunani ndio ilikuwa imepewa tena kazi zingine ya kufanya. Let me check. Ilikuwa imepewa, kuna kazi pia ilikuwa imepewa something pia ifanye hapa, nikipata nitawaambia. Yes,
If nani yenye ilipewa Ruringu Stadium ilikuwa imepewa Kamarin Eligeyo Marekwet, pia walikuwa wamepewa waende kutengeneza hiyo stadium, na walikuwa walipo 287 million. This is one family imepewa stadium mbili, guys. Alafu hapa if nani Kamban, according to the system ama wale wachanganuzi venye wameweza kujua, inadiri na it specializes in computer shops and accessories. Now tell me, computer accessories inahusikana aje na kujenga stadium? Inahusikana aje na kujenga stadium? Tuambiane tu ukweli. At some point, yani Wakenya tunafika somewhere, tunabebewa akili, yani watu, yani hawa leaders wametuona kana kwamba hawa Wakenya hawana akili kabisa. Yani company yenye inadeal na accessories, computers, hizo vitu, inapewa kujenga stadium, ambapo hizi stadium mbili zote asijaisha. Already umesikia Ruringu washapewa 260 million iko kwa mfuko zao. Wamesahau contract walipewa 2017. Up to date, hiyo contract hawajaweza kufanya nini? Haijaweza kuisha, stadium haijaisha, haijaisha. Same thing with Rigeo, hiyo Marakwet, haijaisha. And then Kenyans ndio tunasema hivi. Morara akiwa expose ama aki expose, kuna vijana wengine mko against. Does it mean, guys, you don't see what's really happening in our country? Haufai kutetea mtu hata kama alikuwa anakupatia 50 bob ama 100. Ukiona hao watu wanakuwa exposed, be happy. Like at least kuna watu wanawatetea. Na wakati tunapiga kelele, hao watu wataamka, waanze kujenga hizi ma stadium zenye wali, kwenye waliacha, because washapewa pesa, wamekula. Like this one already 260 wamepewa. So tuseme pesa yenye imebaki it's 28 million. Si wafanyie kazi hiyo 266 million walipewa, 260 walipewa. Ndio unaona vijana wengine tukipigania vitu kama hizi wanatuona wabaya ama wanaona Morara ni mbaya. Hakuna mtu ako na chuki na mtu yeyote. Hapa tunajaribu kupigania haki ya Mkenya. Na kuanzia leo unafaa ujue haki zako. Sasa kama hii ni pesa yetu. Si pesa ya serikali imetoka from nowhere. Hii ni pesa yetu, hawa leaders wanakula, lakini wananchi wengine amuoni. Same thing happened Dhuguma Market, Nyeri County. Dhuguma Market, Nyeri County, walikuwa wajenge modern market. This modern market, umesikia ili cost 3.5 million. Wakenya wenzangu, watu wa Nyeri mupo. Watu wa Nyeri, can you confirm? Dhuguma hiyo imepewa 3.5 million. Hiyo 3.5 million, is it worthy? Hii market yenye tumeweza kuona kwa video. Because according to me, sioni kama ina deserve 3.5 million. Wakenya tumebebewa akili na tutaendelea kuchoka, tutaendelea kupiga kelele, tutapiga kelele mpaka tuchoke. Na hiyo market imesemekana kwamba haina hata choo. Haina facilities, haina anything, inaonyeshana kwamba ni market ilizengwa iweze kusaidia Wakenya. Hakuna kitu hata moja inaonyeshana kwamba hii ni market imekamilika, imespend that 3.5 million. That means our viongozi wetu wanatubeba akili. That's why unaona wanaposikia kwamba Morara anatembea mahali fulani, wanakimbia kuweka guns kule wa muattack so that wamzuie ku expose. But hata wafanye nini? We are going to expose them. We are going to use even the local youth, wachukue ma videos walete hapa. Juzi wanaweza kutoa ma placard. Hata wakitoa hizo makads, bado tutajua hapa kuna mahali imefanya nini, imeenda vibaya. So Mkenya yeyote ambaye anataka kutusaidia, angalau tujue ni nini inaendelea. Karibu sana. Usiogope kwamba ati unataka kuexpose this country ama uogope. Sisi ni wa Kenya na tutaendelea kukua wa Kenya. We should stand up, we should fight for this country. So lazima tungangane kabisa, tuone mahali tutafika na hawa viongozi wetu ambao wako selfish, wako greedy. Wengine unasikia ndio wanachukua pesa huko ngambo, wanaenda kuziweka huko. They don't care about you. Alafu unaona huyo Wafinya anarudi kusema ati hapana, hiyo mimi niko sawa na hakuna pesa yenye nimepatikana nayo. Ndio tunawaambia hivi, hao watu tutawa expose na bado na atuchoki kabisa. Wapende,
wasipende. Lazima tuta expose mbaka mwisho. Anyway, to Tim Cyprian, I don't know what you think about this video. Kama uko na an idea, ama wewe ni mtu wa Nyeri County, uneza tuambia yo market, yenye tumesema imechukua 3.5 million. Ruringu Stadium pia uneza katukonfamia useme, nyinyi watu munaropokwa. Juu wengine munasemanga tunaropokwa. Kama kawaida sisi tumezoea kuropokwa. Kama tumeropokwa ya huku ili ama tumedanganya. Just tell us, nyinyi mumedanganya hii market ilisha kitambo, hii stadium ilisha kitambo. From there, we are okay, we are good to go. So guys, hapo kwa comment section, just leave a comment there so that we can know what you think ama unafraishwa na hii exposing yenye inaendelea. Na mjue ama mkumbuke ile habari ambayo nimeweza kuipokea ni kwamba government wameanza kuenda kwa zile projects zenye waliacha, sasa wameanza tena kuzifanya zingine wameanza kulekepisha, nasikia zingine makontractor washarudi kwa ground. So guys, in our next video I'm going to tell you the 23 projects zenye government wameanza kuzunguka, ili mjue kwamba the pressure increases, na the pressure ikiincrease hapa basi ujue kame waka, na kama akajawaka kataendelea kuwaka. Nasema santi, see you in our next video. Bye.